Leo ngoja na wageni, ngoja nipike faster. Lakini hapa pressure cooker ishatoboka. Fanyeje hapa? Idea. Ngoja niende jikoni nikachukue kijiti. Weka hapa. Si nataka nizibe tu bwana tundu yenyewe. Haina shida. Ngoja nipike tu baba, ngoja niweke vitu vyangu humu ndani nifunge. Nianze kupika. Dakika 10-15 maharage yatakuwa mambo fresh kabisa. Filimbi ishaiva, ngoja nikacheki kwanza ndani. Babu ye. Mbona nasikia sauti sio yenyewe babu? Umekuaje tena? Au kwa sababu niliziba pale kwenye sufuria. Bwana hatari. Sasa siwezi kubeba. Ngoja nikajaribu. Yaani hapa babu hii ni hatari. Ngoja nizibe kwanza gesi. Mama yangu leo nimebahatika, ningeungua ningekuwa Mwarabu leo. Hatari sana yani hii filimbi. Hatari sana yani, usizibe kijiti hizo. Kwenye pressure cooker ni hatari sana. Sana hii ni bomu. Kama imekaa vibaya utaunguza sura na nyumba yako kwa kumlipuka pressure cooker. Hakikisha badilisha hii valve, muhimu sana. Kwa Dar es Salaam.